Habari, karibu BGM Land King Company Limited, wataalamu wa uzaji wa viwanja vilivyopimwa bora kabisa kwa ajili ya makazi na biashara. Na leo hii tupo kwenye mradi wetu uliopo Makurunge Bagamoyo, wenye umbali wa kilomita 3 kutoka barabara kuu ya Bagamoyo njia panda ya Saadani na mita 500 kutoka barabara ya Saadani mpaka zilipo site zetu. Hili ndilo eneo letu, kama mnavyoona liko tambarare kabisa. Barabara za mitaa zimekwisha kuchongwa kabisa, ziko vizuri. Na hii ndio barabara kuu kutoka njia ya Saadani mpaka eneo tulipo. Viwanja vyetu vipo vizuri kabisa. Wengine wameshajinyakulia kule, wameshaanza ujenzi. Ukinunua viwanja vyetu hapa hakuna haja ya kuleta vifusi. Yaani pako tambarare ni wewe tu. Tunawaletea viwanja vyetu kwa bei poa kabisa, ambapo unaweza kulipa kwa cash, unaweza kulipa kwa awamu ya miezi 6 na pia unaweza kulipa kwa mwaka mzima. Ambapo kwa kiwanja cha square mita 400 kwa mtu anayelipa cash atalipa milioni 1,600,000. Ila ukilipa kwa awamu ya miezi 6 utalipa milioni 1,800,000. Na kwa atakayelipa kwa mwaka mzima atalipa milioni 2.